Naam, karibu tena mtazamaji wangu, niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya siku hii ya leo Jumanne ya maandamano. Unafahamu kwamba Wakenya wanajitokeza siku hii ya leo kufanya maandamano sehemu tofauti tofauti. As we speak, maandamano yanaendelea, lakini mtazamaji wangu, nina habari ambayo nimeweza kuipokea kwamba kuna goons wengi ambao wameweza kulipwa ili kuweza kuchoma vitu, kufanya uharibifu, kufanya furugu ili waweze kuwapend Gen Z kama watu ambao wanafanya maandamano ya furugu, maandamano ya kufunja vitu, maandamano ya kuharibu vitu za watu. So mtazamaji wangu, ujue kwamba sasa hivi as we speak, watu wengi ambao unawaona wanachoma magari ya watu, wanafunja funja maduka, wanafanya nini, hao sio Gen Z mtazamaji wangu. Hao ni watu ambao wamelipwa ili waweze kuharibia jina vijana wa Gen Z, ambao tunajua kwamba from the first day walikuwa wanafanya maandamano ya amani bila furugu yoyote. Lakini sasa kuna watu wengine ambao wameingilia huko katikati, ambao wanataka isemekane sasa Gen Z wameanza kuchoma gari za watu, Gen Z wameanza kufanya hii, Gen Z wameanza kufanya. Mtazamaji wangu, hata nimeona post Pauline Njoroge ameshare kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Anasema kwamba sasa hivi Gen Z wanafaa kusimamisha maandamano ya Tuesday pamoja na Thursday, kwa sababu kuna watu wanataka kuhakikisha kwamba hawa vijana wa Gen Z ambao wanafanya maandamano ya amani wataonekana kama watu ambao wanafanya maandamano ya furugu, maandamano ya kuharibu bali ya Wakenya, maandamano ya kufunja funja maduka, maandamano ya kukora, ili wasikuwe wanasikilizwa. Unajua mtazamaji wangu, mara ya kwanza Gen Z walipofanya maandamano, that was on Tuesday last week, I think last week but one, hiyo maandamano ambayo ilikuwa Tuesday ilikuwa ni maandamano ya amani mtazamaji wangu, ni maandamano ambayo ilikuwa ya amani. The first Tuesday, wacha na hii ya pili yenye waliingia parliament. The first Tuesday na Thursday, maandamano ambayo ilifanyika ilikuwa ni maandamano ya amani kabisa. Lakini sasa shida ilianza kutokea the following Tuesday, wakati walienda upande wa parliament. Sasa hapo ndio watu walianza kuwekwa grupu ya watu ambao ni goons, wa kuhakikisha kwamba hao watu wanaonekana kama watu wabaya, watu ambao wanafuruga. Kama unakumbuka vizuri, Gen Z wale ambao walianza maandamano mtazamaji wangu, walikuwa wanafanya maandamano wakiwa wameshika simu peke yake. Silaha ambayo walikuwa wamebeba ni simu, cameras, bas. Hawakuwa na mawe, hawakuwa na kitu, hawakuwa na furugu, hawakuwa wanafanya furugu yote na mtu yoyote. Nakumbuka wakati kina Kikaka, kina hawa wasanii wetu wote walikuwa kwa maandamano, hakukuwa na maandamano, hakukuwa na furugu yoyote. Maandamano ilikuwa ya amani kabisa, na hiyo ndio sababu ilimfanya William Samoei Ruto ku reject finance ama ku withdraw finance bill, kwa sababu sasa unajua kama mnafanya maandamano na mfanye furugu, ya William Ruto akiulizwa atashindwa kujitetea, kwa sababu kama mmechoma watu nyumba za watu, mmevunja biashara za watu, sasa akiambiwa sasa unaonaje kuhusu maandamano, anasema kwamba hawa watu wanafanya maandamano ni criminals, wakora, wanachoma nyumba za watu, wanachoma magari, wanaharibu biashara za watu wengine. So huwa anapenda hivyo, na ndio maana wakati Raila Odinga alikuwa anafanya maandamano ulikuwa unasikia kwamba mzee anapenda furugu, mzee anapenda kuharibu biashara ya watu, mzee anapenda kufunja vunja nyumba za watu na mambo kama hayo. Lakini sasa kwa sababu Gen Z hawana hiyo mambo ya furugu, hawana hiyo mambo ya kuandamana kuharibu biashara za watu, ndio maana inakuwa ni ngumu sana kwa William Samoei Ruto kuweza kudili na Gen Z, isipokuwa the only option ya William Ruto na hao watu ni kuweza kutafuta watu wengine ambao watafanya uharibifu, ndio ionekane kwamba Gen Z ndio wako na matatizo. Nataka nikupe nafasi utazame baadhi ya video clip mtazamaji wangu ambazo zimechukuliwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya siku hii ya leo. Niko nazo hapa, nataka nikupe nafasi uzitazame current situation hapa nchini Kenya. Lakini kabla tujaendelea ama kabla sijakuchezea hizo video mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jaden. Jaden ni huyu mtoto ambaye unamuona hapo kwa screen, yuko na matatizo kama vile unaona hapo kwa screen, karibu na sehemu zake za siri kumefura, na madaktari wanasema kwamba anahitajika afanyiwe operation haraka iwezekanavyo, kwa sababu ndani kuna vitu zimeweza kuvimba huko ndani. Kwa hivyo inahitajika afanyiwe operation. Na mama yake Sings ni mmoja kati ya subscribers ama mmoja kati ya watu ambao huwa wanafuatilia Jitan Daily Politics, akaniambia kwamba yuko na matatizo, kwa sababu kweli hana uwezo, hawezi akaafford ile pesa ambayo halitisha
nilipokaribishwa akaniambia kwamba yuko na matatizo na nikamwambia kwamba team Jitande ile politics tutasaidia mahali ambapo tutaweza. Kwa hivyo wako kwa group ya team Jitande ile politics, lakini pia kuna wale ambao ni subscribers wetu hapa kwenye hii channel, na waomba tu muweze ama tuweze kufanya challenge ya 100 100, hata tukipata 1050 naamini kwamba itamsaidia mama Jaden na tutakuwa tumeokoa maisha ya huyu mtoto ambaye anajulikana kama Jaden. Tumefanya challenge mingi mtazamaji wangu, tumejenga nyumba, tumepeleka watoto shule, na niko na uhakika kwamba hata hii tutaweza kufanikisha kupitia kwa support ya team Jitande ile politics. Unaweza ukapata namba iko pale, unaweza ukachangia kwa chochote kile, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi kwa chochote kile ambacho umefanikiwa kuweza kutuma. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, sitaki niopoteza muda wako sana. Nataka sasa, kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, nikupe nafasi utazame baadhi ya videos ambazo zimechukuliwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya, waangalie current situation. So mtazamaji, hiyo ndio mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya siku hii ya leo. Umeona hata kuna watu ambao wamebeba masanduku kabisa kwenda nao barabarani. So mtazamaji wangu, hiyo ndio current situation hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, wa Kenya wamefanya maandamano siku hii ya leo Tuesday, lakini nimekuambia kwamba goons ni wengi, watu ni wengi ambao wanataka kuharibia jinsi jina. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sijui tutasema nini, lakini wacha tuone by jioni, tuone vile mambo yatakavyokuwa. Alafu tutazidi kuzungumza zaidi, tuone kwamba hii maandamano tunafaa kuisimamisha kwanza vile Pauline Njoroge amesema, ama tunafaa kuendelea hivyo hivyo na maandamano tu, kwa sababu kuna vile tunaweza fanya maandamano na kuna watu wengine ambao wanafanya uharibifu, watu waanze kuona hao wameanza kuleta shida ama wameanza kuleta matatizo hapa nchini Kenya. Lakini wacha tutaone vile mambo yatakavyokuwa. Cha msingi, hakisha umejiunga na familia Jitan Daily Politics, waweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukaje video kama hiyo kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.